bendera ile ya Brigade Commander anapigana na Malile, yeye nampa kwangu hii bendera. Asante sana. Na hii bendera inaandikwa chama cha Mfundizi. Lakini mimi nataka siku ngine kama maneno takuwa mbaya, nyinyi mtarudi mtasafisha mpaka Dar es Salaam. Jana ametangaza mwenyewe kwamba kweli ajili yake imevamia nchi yetu, na amechukua sehemu hiyo ya Tanzania iliyo kaskazini kwa mto wa Kagera, kwamba tangu sasa eti sehemu hiyo ni ya Uganda na itatawaliwa kijeshi kama Uganda inavyotawaliwa. Ndivyo alivyotangaza mwenyewe. Sisi ametusaidia katika kutangaza jambo hilo kusudi sasa kwa sasa ubishi uishe. Sasa hiyo ndiyo hapa tufanye nini. Tunayo kazi moja tu wa Tanzania, sasa tunayo kazi moja ni kumpiga. Uwezo wa kumpiga tunao. Sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo. Apigwe Nduli Amini! Apigwe! Apigwe Nduli Amini! Apigwe! Apigwe Nduli Amini! Apigwe! Nduli Amini apigwe! Apigwe! Baada ya Rais wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Tanzania, kutangaza vita dhidi ya majeshi ya uvamizi ya Idi Amin, majeshi yetu yalipelekwa katika uwanja wa mapambano ili kuukabili uvamizi huo. Nchi pamoja na viongozi wao walishirikiana katika kufanikisha usafiri wa askari pamoja na vifaa vyao. Katika kukabili uvamizi huo, wapiganaji wetu walipambana na matatizo mbalimbali, lakini walipiga moyo konde na walisonga mbele kwa nia moja.
moja. Jeshi ya adui ya liu. Baada ya kupata kipigo kikali kutoka kwa majeshi shujaa ya Tanzania, majeshi ya Nduli Idi Amin yalikimbia ovyo na madebe ya ulevi wa gongo na bangi. Kipigo hicho kilikuwa ni mvua za rasharasha tu, mvua za masika zilikuwa bado. Baada ya kukomboa sehemu ya Kiaka, askari wetu walianza kujenga daraja la muda ili kupitisha askari na silaha ndogo ndogo. Wananchi wa Kagera ambao makazi yao yalikuwa yameharibiwa na adui walihamishiwa katika sehemu za usalama. Chama na serikali iliwahudumia kwa chakula na mavazi. Haraka, Dar es Salaam, kama mlivyokwisha sikia, tangu mwanzo wa vita, chama kilikuwa kimeagiza kamati zinazohusika ziwaandae wananchi katika kuikabili hali hiyo ngumu. Hivyo, kamati zote za ulinzi na usalama, mikoani na wilayani, zikutane kujadili swala hili la uvamizi na namna ya kuimarisha ulinzi wa nchi yetu. Ninyi nyote mmepata nafasi ya kuitafakari hotuba ya Amiri Jeshi Mkuu ambayo kamati za ulinzi na usalama za chama na serikali katika mikoa yote ya Tanzania
zilikutana ili kutafuta mbinu mbali mbali za kutekeleza agizo hilo. Tokana na tangazo hili, nadhani kuna swala la kuandalia wananchi waendelee na shughuli zao za kila siku, na pia wachukue hatua gani za kujihami wakati adui atakaposhambulia kwa kutumia ndege. Hii ni pamoja na uchimbaji wa mahandaki na namna nyingine yoyote ile ambayo itawasaidia. Katika kikao chetu cha leo mmezungumzia mambo muhimu ya msingi, hali kadhalika mmetoa maoni mbalimbali ambayo yote tunakubaliana. Itabidi kamati hii isimame imara kushiriki katika majukumu yote ambayo taifa letu linatazamia kufanya. Jukumu la ulinzi ni la taifa zima, wake kwa waume. Vituo muhimu kama vile vya mafuta, madaraja na vile vinavyotoa huduma muhimu ilibidi vilindwe ili visije vikashambuliwa na adui. Unakwenda wapi? National Mills. Naomba usalimu kwa cheki huko nyuma kama kuna saa. Kuna kitu kingine zaidi. Katika uwanja wa mapambano, daraja la Kiaka ambalo mapema lilikuwa limevunjwa na adui lilijengwa haraka haraka na wanajeshi wetu shupavu. Waziri Mkuu ndugu Edward Moringe Sokoine alifika kuona maendeleo ya ujenzi na kuwatia moyo wa askari. Kumalizika kwa utengenezaji wa daraja hilo kuliwezesha silaha kubwa kuvushwa upande wa pili wa mto Kagera ili kuyakabili barabara majeshi ya Amin. Viongozi wa chama na serikali akiwemo makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Abud Jumbe waliwatembelea wapiganaji wetu waliokuwa katika uwanja wa mapambano ili kuwatia hamasa. Kulikuwa na watu wa kwetu walikuwa wamependa mbele kwenye ile doria na tunaweka doria pale kwa saa 24. Siku zote chama kimekuwa kikisisitiza kwamba ulinzi wa taifa ni jukumu la wananchi wenyewe. Hivyo Watanzania walio wengi wamekuwa wakipata mafunzo ya ulinzi wa mgambo katika sehemu mbali mbali za makazi yao, maofisini na viwandani. Advance. Advance.